Hapa tuko katika kaya la Rabai, wanaita kaya Bokera, na tumekuwa na shughuli mbalimbali hapa. Niona watu wakifieka fieka, wakisafisha safisha njia. Na pia tumeweza kutembelea kiwanja ambacho kimeweza kufiekwa, ni sehemu ya kaya hapa, na tumeona kwamba kumechomwa, kumefiekwa. Na hapa niko na wahusika wakuu kabisa katika mambo haya. Labda tukianza tu mtueleze ni nini hizi shughuli za kaya ambazo tumeona. Tumeona watu wamevaa kinyumbani, watu wanaongea kinyumbani, wanaongea mambo fulani. Nini hasa ambacho tumeweza kushuhudia siku ya leo katika mahali hapa? Na utasema hapa ni wapi? Ukianza na jina. Naitwa Ambariseda mwana wa Tui. Hapa ni kaya Rabai ambayo inaitwa kaya Bokera, hii kaya kuu kabisa. Ndogo yake Mzimiru, ya kufuatia Fimboni, nyingine ya mwisho Mzimuvia. Hapa tuna shughuli za ukulima wa kaya. Ukisikia kulima kaya, kwanza Chikokoto messenger yule mpeanaji wa habari ashapitia manyumba za watu kuwaeleza kwamba tutakuwa na kufanya usafi mjini kwetu. Hapo mwanzo sisi tulikuwa tunaishi humu ndani ya huu msitu. Halafu baadaye ndipo tukaja tukatoka kwa hali za kutafuta na ukulima. Tukakwamia huko chini mashambani. Lakini kabla tutoke hapa, kuna wale waliokufia hapa, na kuna wale ambao walikuwa wanatoka wakija wana miji miwili miwili, lakini baada ya kufa wakarudishwa kazikwa hapa. Hivyo tumekuja kufanya usafi mjini kwetu, kufanyia usafi hata zile kaburi ambazo babu zetu wenye kumbukumbu, wale waliokuwa wema, zenye walizikwa, tuzifanyie usafi, kuwe safi nyumbani kwetu. Hii ni kwa sababu huwa kuna malaika wa Mungu ambaye anatembea kuanzia Mzizima, huko chini Mzizima, malaika ambaye anaitwa Maumba, na kwa jina lile ambalo watu washamzoea nalo, tulilofunzwa nalo na wazee wetu, aitwa Bemravai. Kutoka huko akapanda mwenyewe mpaka kaja akaangalia bendera yake hapa, kisha akazunguka, na huko ndani kuna kila aina ya mashaka ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka yeye mwenyewe. Mara unaweza ukakutana na kulungu, mara unaweza ukakutana na simba, lakini simba hadhuru mtu labda umkosee, kwa sababu umemuona tu kwa bahati mbaya, na usidhanie kwamba baada ya dakika mbili utamuona. Hata kuwe mvua kuwe jua, huwezi huyo simba kumnasa ukaenda naye nyumbani. Sasa kwa sababu ya utukufu huo wa Mungu, tunakuta kwamba hapa kuna mambo yaliyo matukufu, ni lazima tuyafuatilie. Lakini ili ndipo uje useme Mwenyezi Mungu, hapa palipo na huu utukufu wako, naomba upokee maombi yangu, kwanza mpaka ufanye usafi. Ndio leo twalima, tukimaliza kulima kaya tunamalizia hapa. Kuna kituo hapa palipochomwa hapa, kuna kituo hapo cha kumalizia ukulima. Tunasimama hapo, tunakemea magonjwa, tunakemea mabaya, tunalaani maovu, tunalaani njaa, halafu tunarudi nyumbani. Siku hizi za kulima kaya huwa kuna miti ambayo inaitwa miti ya pieho, ambayo baada ya watu kulima kaya huwa wanapewa ile mizizi ikawekwe kwenye mafinikiro, halafu watu wakinywa yale maji wanapata kupona magonjwa yao. Utasikia wa mama tunaumwa na matumbo, utasikia wanaume wao sijui hali, kuna hali fulani fulani. Zile dawa ni mizizi ya miti ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ina uzima, inaponya, inaitwa miti ya pieho. Kwa hivyo kuna faida sana katika ukisikia Chikokoto uje ulimekaya, kuna dawa zinapeanwa. Okay, niko na wengine pia wahusika wengine hapa. Labda nikianza na mkono wangu wa kushoto, wengine nasikia wamekuja wamelala hapa kaya, wameweza kufanya kazi hii mpaka tumeweza kumaliza. Labda ukianza na jina, unaweza tueleza shughuli hii umeionaje kutoka wakati mkianza mpaka wakati huu tukimaliza. Ukianza na jina. Kwa majina naitwa Walter Mtwana almaarufu Bemtwana. Bemtwana Buza. Sasa shughuli yote kabla ya kulima kaya
ni lazima wazee fulani ambao wamechaguliwa, ambao hao ni makuhani, lazima walale kaya. Kulala kaya ni kujulisha ule ulinzi na zile koma zetu kwamba tuko hapa na pamoja na malaika wetu, sultani wetu Bemrabai, kwamba tuko hapa na malengo yetu ni moja, mbili, tatu, ambapo lengo letu la kulala kaya kufikia siku ya jana ilikuwa kwa ajili ya kusafisha kaya yetu. Tunasafisha kaya ndiposa tumuombe Mungu kwa ajili ya mvua, kwa ajili ya baraka, kilimo na kipato chetu na uzima wetu wa Rabai na wa Mijikenda na wapwani wote kwa ujumla. Okay, nikirudi mkono wangu wa kulia mwisho kabisa, naona pia umeweza kushiriki ndugu katika shughuli hii yote. Na sisi pia tumeweza kufika, lakini tulipofika pale tukaambiwa okay, huku hatuingii na viatu, inafahamu mukae namna hii. Unaweza tueleza mambo machache, ni kitu gani inaweza kufanya wewe ushiriki katika ibada hii? Utakuwa ni lazima uvae vipi na masharti mengine yale ambayo yanakuyana lazima ufanye ndipo uweze kushiriki katika shughuli kama ya leo? Kianza na jina. Asante. Mimi kwa majina naitwa Samuel Mwinga Luambi, mimi ni mrabai kamili. Madhumuni haswa ya kuwa ukifika pale unaambiwa uvue viatu, kwanza tulivyotanguliza, hata wale wasemaji wa mwanzo wamesema hapa ni mlima mtakatifu. Mahali popote patakatifu, basi ni vigumu sana ama si vizuri kuingia na viatu, kwa sababu viatu huwa umepita sehemu mbalimbali, umekanyaga uchafu, umekanyaga mavi, umeendea nao chooni. Na hapa ni mahali ambapo hata sisi ndio sehemu yetu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kama vile Musa alivyoambiwa kule, vua viatu, maanake unapokuja mahali unapofika sasa ni patakatifu. Basi hilo swala halikuwa kule peke yake, hata huku pia ni hilo hilo, ya kuwa hapa ni sehemu patakatifu, kwa hivyo inatupasa tuvue viatu, hii sehemu ni takatifu. Ule uchafu uchafu wetu ambao tumekanyaga kanyaga tuweke kando, ili tuweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu vile vinavyostahili. Pia kuna hizi nguo zetu, hizi nguo zetu ambazo tuavaa, kaniki, gushe, wamama wanavaa mahando, kishutu. Hizi ni nguo zetu ambazo ni kama vile Waarabu wanavaa kanzu kule kuingia kwenye misikiti. Hizi nazo Mungu alitupa hizi nguo, hizo ndo nguo zetu. Tukivaa nguvu zetu zinakuja kamili. Ndio Mungu anatukubali mbele zake, tukisema ama tukiomba kitu ni rahisi ama ni haraka kulitimiza hilo neno. Kwa ufupi, hivyo tunavyotekana tuvae kaniki, gushe, wamama wavae mahando, vishutu, na sote wamama kwa wazee wote wao wamevua viatu kabisa. Huyo ni dalili ya kusafisha ule uchafu ambao uko nao, ili upate nafasi ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Asante. Na Bwana Joy, kuna faida ya kuvaa hizi nguo tulizo nazo. Faida yake ni kwamba, jiulize, kwa nini wanyama hukaa tumboni halafu wakishazaliwa mwingine baadaye anakuwa mwekundu, mwingine baadaye anakuwa mweupe, mweusi? Yaani inafaa tujiulize hizi rangi zina nini ndani ya Mungu. Rangi huwa ziko na jambo katika siri ya Mungu. Kwa hivyo ujapoona kuna nguo aina hii ya rangi hii, huwa ina sababu zake. Na mimi ninakuibia tu siri ndogo kwamba ikiwa pana mchawi karibu na wewe, anatumia majini lakini ankurushia jini, na jini lije likupate umevaa nguo namna hii, larudi. Yaani wewe kaulize tu, ukiwa unajua mtu fulani ni mchawi na mnaelewana, kamuulize. Kwa mfano mtu amevaa nguo zile za kimila halafu amerushiwa jini, hilo jini laweza likamuingia? Atakwambia larudi. Mimi mwenyewe na uhakika kuna mtu mmoja aliyelitamka neno hilo na ni mchawi, na muamini mimi mwenyewe kwamba huyo bwana ni mchawi. Akaropokwa tu kwa sababu alikuta tunavaa. Nikamuuliza, kwa nini umeacha mpaka umeona tumechacha tunavaa nguo za kikwetu ndio unatupa hiyo siri? Mbone hapo mwanzo kama umwema kweli hukutueleza tukajua hiyo faida? Kwa hivyo nikapata kwamba kumbe hata waganga unamkuta kwamba akiwa iwataka kuvuna nguvu kutoka kwa kile kiumbe anachokitumikia, ni sharti avae nguo zilizo na rangi ya aina fulani. Mfalme akitaka kutoa hukumu
kuna nguo za aina fulani huvaa. Mtu anayeenda kunyongwa, kuna nguo za aina fulani. Anayeomboleza, hizi nguo ziko na neno kulingana na rangi. Haya wewe jivalie valie tu manguo, ukiulizwa unasema namuabudu Mungu. Basi nataka ueleze wamwabuduje huyo Mungu wako, maana Mungu anaenda na rangi. Okay, sawa. Swali la mwisho lilikuwa linarudi kwako bwana Ambari. Shughuli kama hizi zinafanyika mara ngapi kwa mwaka, na je, nyinyi mko na kalenda yenu ya Kirabai tuko mwezi wa ngapi? Na tunafanya shughuli kama hizi mara ngapi kwa mwaka? Ndio. Sasa shughuli hizi inafanyika tu mara moja kwa mwaka. Inategemea. Kwa mfano mwaka huu tushalima, kaya ni safi. Mwaka ujao haija kuwa chafu, hatuwezi lima. Tunaiacha mpaka tutakapoona kwamba isha kuwa chafu, tunaisafisha halafu tunaisubiri tena. Na shughuli hizi za kulima huwa zinaanza mwezi wa tatu kwetu unaoitwa mwezi Chitsungu. Kwa kuwa na umelengana na Januari ambayo kwa kizungu ni mwezi wa kwanza Januari. Kwetu sisi ule ni mwezi unaitwa wa Chitsungu na ni mwezi wa tatu. Mwezi wa kwanza kwetu unaitwa Mzizima ambapo imelengana na Novemba. Wanasema ni 11 kwetu ndio wa kwanza ule. Halafu tunaingia mwezi wa pili ambao ni Similani. Tatu ni Chitsungu. Nne ni Ngulu. Ndio huu tulionao sasa. Leo ni mwezi pili, mwezi wa Ngulu. 10 la kati. Tumekuja kulima kaya. Halafu mwezi unaofuatia tukitoka mwezi Ngulu tunaingia Dzunzu. Tukitoka Dzunzu tunaenda Mlangala. Tukitoka Mlangala tunaingia Gushe, tukitoka Gushe tunaingia Mkumbu. Na kila mwezi uko na shughuli zake. Hasa hii Gushe tuko na Tirabi. Tirabi ni kama vile wanavyosikia Mwarabu anasema Saum, mfungo. Ramadhani yao sasa inakuja, sasa hivi ni mwezi wa Shaabani wenyewe wanasema Shaaban. Ramadhani inakuja ni mwezi wa mfungo. Watakuwa wanafunga. Sisi tunafunga ambayo ni ya mwezi wa saba, mwezi wa Gushe. Gushe tunafunga siku ya kwanza, ya pili, tatu, nne mpaka tano, sita, saba tunamaliza saumu. Kisha halafu tukitoka Gushe tunaingia Mtuo, tukitoka Mtuo tunaingia ziko tu mpaka 12 Hija, mwezi wa Haja. Halafu Matula tunamaliza mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ulio ni Matula sasa umelengana na Oktoba. Ndio, Oktoba ya ambapo wanasema ni mwezi wa 10 wale wazungu. Kabla wao hawaja kuja, hapa tulikuwa na hiyo miezi yetu 12. 12 kamili. Miezi 12 na kila mwezi uko na matendo yake. Hata watoto kutiwa jandoni, kutahiriwa, kuna mwezi wao. Tena sisi wakaya huwa kuna kitendo kinaitwa cha kuhajizwa. Kuna Mwanza unatakikana watu wahajizwe, ambao huo unatakana ufanyike mwezi wa Haja. Tukitoka huo mwezi wa Haja tunaingia Matula, ambayo maana ya Matula ni mavuno. Kwetu ni mwezi wa 12. Tunasherehekea siku kuu ya mwaka mpya huo mwezi wa 12. Hatungoji uishe tusherehekee mwaka mpya. Tunasherehekea ndani ya huo mwezi wa 12. Tunahesabu 10 la kwanza likipita, 10 la pili tukilianza, tukifika 5 asubuhi tunamwaga urunzi. Tukishamwaga urunzi jioni tunaenda pale mahali kwenye tumeambiana wacha tukakeshe, tunaenda tunakesha usiku, tunachinja ili asubuhi pawe na chakula. Huwa tunachinja ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, bata, nani? Yaani kasoro mtu. Mnyama yoyote anaeliwa akipita na pale huwa tunamchinja tunakula. Kwa hivyo ikifika mwezi wetu wa Matula umelengana na Oktoba, utasikia chikokoto. Kama kuna mahali natakana watu wakakusanyike, waende wakasherehekee, njoo. Hata usiulize nitaenda kulani hapo. Wewe njoo, utakula mpaka ukimbie. Sawa. Nikimaliza na ndugu hapa, swali la mwisho kabisa, na unaona umetueleza mambo mengi. Unawaambiaje wale watu ambao wanaona nyinyi mnapoteza wakati katika mambo haya, labda nyinyi bado ni washamba, bado nyinyi hamjachanuka, unaombeaje? Kuna msemo wa Kirabai ama wa Kiswahili ama ni methali inasema kwamba muacha mila ni mtumwa. Tumeona kwa muda mrefu tulikuwa tumeacha mila yetu na tulikuwa tunaumia. Tulikuwa tunaumizwa na magonjwa na njaa, lakini sasa hivi tumerudia mila yetu. Sasa aliye Warabuni, aliyeko Nairobi, aliyeko wapi,
kila mmoja ana mila yake, kila mtu arudie mila yake. Mwarabu yuko na mila yake, mzungu yuko na mila yake. Mbona wewe Mrabai, wewe Mijikenda wache mila yako? Unafuata mila ya nani ukiulizwa? Sisi tumerudia mila, na mila ndio uzima wetu, mila imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna ushamba, hakuna lolote, hatuendi kinyume cha mtu yote, isipokuwa tunamwabudu Mungu kikwetu. Na ulikuwa utakongezea? Ni hapo hapo. Ukiona mtu anasema mwenye amerudia mila ni mshamba, yeye ni mjinga namba 1, yeye ni mavi, unajua mavi. Huyo mtu ni mavi yani. Kwa sababu dini ya Kiarabu utaisikia anatajwa malaika, dini ya Kiyahudi utamsikia anatajwa malaika. Halafu njoo kwenu utasikia kuna malaika pia nako anatajwa. Wewe watafuta mbali. Hapa si wewe tunataja kila saa Mrabai. Huyo ni malaika wetu. Sasa baada ya hapo utasikia Mwarabu yuangalia mwezi. Baada ya hapo utasikia Myahudi yuangalia mwezi. Sisi nasi utasikia baada ya hapo tunaangalia mwezi tuende tukalime. Tunaangalia mwezi tuchinje. Huo ushamba unatoka wapi? Si unajiona umpumbavu tu wewe. Wewe ni mjinga. Hakuna cha ushamba. Kilicho hapa ni wewe ndo huna maana, hujielewi. Yaani kwa ufupi, kurudia mila si kupoteza muda, bali ni kuanza kutafuta malaika yule mtetezi wangu ambaye Mwenyezi Mungu amemleta ili antetee mimi, anilinde na wanangu na kizazi changu. Yuko wapi? Na ikiwa kituo chake ni hichi, aliamuru nini? Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wa mchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yumwema, amebarikiwa mtu yule anayemtumaini na kumsikia malaika huyo. Hiyo ni Zaburi 34 kuanzia 7. Okay. Tukimaliza kabisa, niko na swali labda litakuwa nje ya ile itakuwa na nje ya mahali tulipo, lakini nimesikia sana katika namna mnaendeleza ibada, mazungumzo, mmekuwa mkitaja Qur'an na Biblia. Kwa nini nyinyi kama watu ambao mmejitegemea, kwa nini mnatumia vitabu hivi? Kwa nini msisimame nyinyi kama nyinyi? Ndio. Sisi tunahitaji sana Biblia, tunahitaji sana Qur'ani. Na mafunzo yote ya Kikristo na Kiislamu lazima tuyafunze hata wale watu wetu, ili ndipo uweze kujua udhaifu wa mtu mpaka huo unamuelewa. Ili ndipo ujue kwamba huyu mtu ananichezea shere, ni huo namuelewa kwanza. Kama utakuwa umuelewi, utajuaje kwamba yakuchezea? Kwa hivyo, ili ndipo usimame kama mwanakaya, ni lazima ujue Kikristo na ni lazima ujue Kiislamu. Na ni lazima upate kuyafahamu hayo ili upate thibitisho la kwenu. Tunafananisha. Hili lisemwalo hapa ndio hili. Hili lisemwalo hapa ndio hili. Kuthibitisha kwamba hii iliyoandikwa kwenye vitabu hivi ni mila. Kwa hivyo tunatumia vitabu hivi kwa lengo hilo. Na lengo la pili ni jamii yetu imeshatekwa. Wengine wako msikitini, wengine wako kanisani. Ili ndipo uweze kuzungumza na mtu aliyetekwa kikanisa, ni lazima uwe unaijua Biblia, upate kumueleza yeye mwenyewe ajipate afunguke macho na ufahamu. Kama utakuwa hujui, sasa kwetu tunaisoma Biblia na tunafundishana, halafu hakuna mahali ambapo Biblia inasomwa kama kaya. Na kama kuna mtu anatajwa anayeitwa Yesu, sisi kwetu tunamfahamu vizuri kuliko wale wanaomhubiri makanisani. Maana kwetu nilizungumza na sana sema tena, amewahi kuja kwa wazi hivi kuonekana kwa macho, hata juzi tayari alishuka na wingu. Kwa hivyo sisi hatuongei tu papara tu, tunaongea vitu tangible, vitu ambavyo vinashikika, si wazimu tu. Walete pesa, lete, chukua maji, chukua vitambaa, wacha tu. Okay, shukrani sana mtazamaji. Wakati mwingine tutakutana tena. Bye. Asante.